Swear, hebu nikuulize. No, unaongea vibaya. Hebu nikuulize. Bifuata nikazika nikutandike bwana yako shando ulikuwa wapi? Sikiza, sikiza. Asida. So wewe tulia. Tupanga hii mambo nataka. Wewe. Nakuita mara wewe usinivurute. Wewe. Nyewe lazima tu familia ingilie mapenzi ya watu. You have to sit in between us, ndio? So you want to separate us. Ulikuwa ni mambo gani inasikia? Mambo gani ulikuwa unataka kuniona, si ndio? Oh, sijui. Listen, ulikuwa unataka kuniona, si ndio? Haya, mimi ndio huyu. Naitwa Mfalme. Kijana barubaru. Yes, naitwa Mfalme. You see? Yes, sasa mimi ndio huyu. You're the king. I'm king Mfalme Kenya. Mimi naitwa Mfalme. Si ulikuwa unataka kuniona? Mambo gani haya nasikia na umemtia dadangu mimba? So hadi hiyo nikufikia. Hiyo ndio pati na kuuma ama ni pati gani na kuuma kabisa? Hata ainiumi, mnafanya mapenzi mbele ya macho yangu, ako na mimba, huku mama anasumbuka huko nyumbani akimtafutia. And then you're eating our mom's money. Nataka nikuulize swali. You know, sisi kama African families tunakosea. Wazazi wetu walitengeneza maisha kitamu. Walitengeneza maisha kitamu. Saa hii ni time yetu, time yako kutengeneza your life. Umetengeneza yako. Tulia ni kupanga. Kwani umeniona hivi umejua how deep are my pocket? Yeah? Mamambi unani. Singoja, umeniona hivi unaniuliza aje? Umetengeneza maisha yangu aje? Look at me. Na kadi soka na hivi. Mamambi unaendesha. Hiyo ni kuambiwa. Umekuja ukapata kwa nini? Sikiza. Una right ya kushika dodoma kujaleta mahali nyumbani. Acha kunisukuma. Mwambie una mimba. Acha kunisukuma. Nilimwambia niko na mimba. Mwambie sana. Wewe. Tuende na kitu moja kila wakati. Naelewa. By your information mimi ni mtu ambaye sipendangi kukasirika. Point number hata yanajua. Sipendangi kukasirika, nikikasirika na siwezi ongea. Point number 1. Wewe kama sister yetu mkubwa. Mimi sijui whether you like it or not kwa familia yako. Tafadhali tafadhali usikue kwa wale in-laws wenye wanahesabiwa kuwa wabaya. Unanipata? Eh? Usikue wale in-laws wenye wanahesabiwa kuwa wabaya. See some sense. Sasa wewe umekuja hapa na story ya nini? Umekuja hapa na story ya mahari. Nimekuuliza tu swali rahisi tu. Wewe ulipiwa mahari mwaka gani? Umeniambia miaka 5 iliyopita. Wewe na bwana yako mmekaa miaka ngapi? Nijibu tu, 7. Mimi na tumekaa na yeye ngapi? Two years. Hata sijaelekea kuisha. Na mimi, sikiza wewe tulia, wacha mambo ya mimba. Wacha mambo ya mimba. Wacha kukimbisha mambo haraka haraka. Nataka tuone nawe step by step ndio tuweze kuelewana. Mimi unanielezea. Ninakuelezea uweze kufika macho. Wewe unaribia maisha. Nimemwaribia maisha, huyu ni mwanafunzi. Ha, ni nini? Ni mwanafunzi huyu? Ni nini? Ako na ID na ako past 18 years. Unanielewa? She has a right to make decisions. Unanielewa? This motion mama people, nyumbani alisema mama yako alikutuma muongelele. Alikutuma muongelele? Hapana. Mbona unataka kuweka mama maneno ya mama yako? Mbona unataka kuleta mama? Mama ni mama kama mama alishindwa. Hata yeye shindwa, mimi bado napenda kwa namu. Sawa. Tulia. Hata tusidrag maadhi kwa institution. Tafadhali. Unanielewa? Usijui kama unanipata. Na kama hutanipata na hutawahi nielewa. The notion ya hujatumwa na mtu yote kuja kuongelea relationship. Mimi ni sistake. Wewe ni sistake. Hata mama alikata bwana yako, na bado mko na yeye pamoja. Hey. Hata mimi mama alikata bwana wangu, hata mimi nitakuongelea na wangu. Ukafanywa so, hii ni kitu tu ya familia, sio?
Subube uko hapa mambo ya rush. Unataka kuruka mimba utaki mambo ya mimba iongelelewe hapa. Sijakuja kwa hiyo party. I mean addressing. Nimekwambia nitamfanya half. Half cutting sio for dressing. Unanielewa? Nimekwambia kitu ya kwanza sikiza hivi vizuri. Nataka kuniangalia nione vizuri. In fact ninachoka kusimama. Songa. Songa ni kai. Songa mpanango. Kati ya keti. Kaa pale. Ah wewe. Keti huko. Anataka karibu na mimi. Big sister. Big sister umesahau kwa nikomanda. Na unanikomanda na unasema mtanikataa na familia yenu. Let me say. Wacha tu nikaa hapa karibu na sister yako ndio nimueleze niweke some sense kwa masikio yake. Want to pump some sense to your head. Unanielewa? Point number 1. Eh? Msikia nimesema aje? Point number 1. Hii kitu nakuja hapo kuniambia nimemharibia maisha. Usi mtoto mdogo. Usi minor. Hiyo basi nimefunga. Point ya pili. Sijai kusikia kwa maisha umekuja ukukuja kujua sister yako ako wapi anakaa wapi. But aka simple situation umeingilia na why do human beings ile kitu mbaya ndio mnakimbilia mtaka kusolve maisha. Yenye ni wala mkisikia tu mtu amededi mnakimbia WhatsApp group mmetengeneza. But better days amtaki kujihusisha ama mtu wakati unasikia mtu like amefinyika anataka kitu fulani mtaki kuja. But bad news nina spread very fast. Sasa sasa hii najua umefume juu umespread your bad news. Yeah. So I'm all yours. Niambie. Tu dada unafikiriaje kuhusu maisha yenu? No, juu, now mtu, the point is wa, she's pregnant. Mtu wa mwisho for you and you have a wife. Unataka afanye nini? So shida yako ni yeye kuwa na ball ama ni mimi kuwa na wife? Zote. Sasa zote. Last time I checked, you are neither my mother ama mtu wenye ni my first kid. Unanielewa? So hiyo concern unabeba mzigo yenye haikuhusu. Mbona unabeba mzigo yenye haikuhusu? Nataka nikuulize tu swali rahisi. Sister yako umempata kitanda ya hospitali amelazwa? Hapana. Ulimpata kwa mjenga akifanya? Hapana. Ulimpata amebeba watoto sita kwa mgongo anahangaika na maisha? Ulimpata? Umempata amehangaika na maisha? Umempata amehangaika na maisha? Hapana. Hujampata amehangaika na maisha. Lakini umeharibia maisha. No, hiyo lakini ndio staki. Ajaniharibia maisha, amefanya nini? Nice. Umeelewa vile umetibiwa? Umeelewa vile umetibiwa? Ameniambia. So, mbona wewe unataka kugeuza? Wacha nikwambie. Mukambi, si ndio? Yes. Our big sister. Ukubali sikubali. Tutaandamana na wewe hadi mwisho wa maisha. Hii mambo maisha si movie ya Nigeria. Tafadhali hiyo ni kitu tunafaa ujue. Hata unakimbilia hivi nimemharibia life. So sasa nataka tufanye no. Life iko na system yake ya kuishi. Unani advice? Yaani naweza furahi sana ukipiki my advice. Sababu hivi ukienda hivi leo utakuja hivi. Nikasirike sister yako nimwache. Kesho si utaenda tena ataolewa kwingine. Si utaenda na hii notion hii. Wewe sijui mimi si mtoto wa president. Wewe ni? Mimi si mtoto wa president. Mimi si mtoto wa governor. Ama CS yote kwa Kenya. Unanielewa? Mimi I'm a son of nobody. By information. Nimelelewa na shosho na guka. At least wewe uko na privilege ya kusema you are mama yenu. Mimi hata saa hii sikiza, mama yangu hata alikufa wakati simu hazikuwa zimejulikana zinakuja Kenya. Unanielewa? But look at me. I'm healthy. Ni mtu niko focused ninaangalia mbele. Niangalie, sikwambia angalie sister yako. Nataka nione venye anaangalia. Bana mwacha na yeye mimi. Mama yangu alidead kama simu hazijakuja Kenya. Lakini sasa tuko kwa generation ya iPhone 15 Pro Max. Ni kwa nini nakwambia hivyo? Mbaya simu inaingia. Ndio nataka nikwambie upick sense mali uachia. Sababu gani? Ukianza kuniambia ati namharibia maisha, maisha yangu unaona imeharibika. Karo. Unafikiria nini hapo? Mapenzi. Mapenzi. Niwaache. Niwaache mpendani, niende. Kwani kuna kitu ungefanya ya kuna kitu ungefanya yenye inaweza ni disturb mimi nisimpende? Bado nampenda na ni bwanangu na nimeitikia hata kuwa na hiyo first wife. Period, simple. Simple, logic simple. Umepanga?
tulikuwa tumepanga. Niko ready kukaa na wewe first wife, but first wife ndiye akubali. Akubali. Juu naingia kwake. Itabidi akubali. No, sikiza. Nataka unaona sister yako huyu. Amefanya nini? She has a big heart. Ako na roho kubwa sana. In fact, unaona huyu. Eh? Huyu hata akienda children's home yote, anafaa pia watoto wale. Sababu nikuulize hivi. Wewe hata vile nimekuangalia hivi na yasi roko nayo, mimi macho vile nakuona hivi. Ingekuwa ni bwana yako amekutuma uende mtu airport. Si hata airport ingefungwa? Ifungwa kwa nini? Hii yasi roko nayo ungekubali? Huyu sister yako alikubali, akamwendea airport, akakuja naye, akampeleka kwake kwa nyumba. Hiyo ndio nasikia anasema analipa kwake. Unanipata? Kwa nyumba yake. Akamkalisha hapo siku nzima nikatoka jomo. Nikakuja nikapata mwanamke mwingine mwenye ako na hasira kama zako za ufala, amemununia. Utaniongelesha hivyo? Kwani utafanya nini? What will you do? What will you do? Unajua saa zingine mnakasirika. Unajua? Sisi suspense sister, bwanangu sawa. Excuse me. Point sawa. Achana na wewe. Unanielewa? Umeninukia. Usimpoint sawa. Tumefikishana hapo. Sawa. Ati bwana yako. Ndio je sister yako kwa bwana yako my foot. Sawa, basi achana na bwanangu basi. Okay. Usimpoint basi. Umesema bwana yako yo what? My foot. Wewe nikuulize saa hii. Karo ni mimi utaniheshimu, utanisikiza mimi nakwambia, mtasikiza mwanaume? Utasikiza mwanaume wangu. Kuna ori sana kununulia. Hata kama ni bai bai nitaenda. Babe, buka, hii kitu ni nyumba, buka. Kaa hapa babe. Kaa. Ati babe. Kaa hapa. Sawa, sit darling, kaa hapa. Na ndio hiyo babe ni kama uendelee. Sit darling, kaa hapa. Kuna kitu anakufanyia? Shut up. Kama anifanyia. Wewe nyamaza. Anaipatia vizuri. Tulia. Wewe tulia. Kuna adabu kiniongelesha hivi? Anaipatia vizuri na kosheka. Tulia. Sichana wewe. Mimi ndo nilikaa lako. Swe, hebu nikuulize. No, unaongea vibaya. Hebu nikuulize. Hebu nikuulize. Eh, nimekwambia usimpoint tena sawa. Wewe. Wewe. Mtu anasema aje lakini anjibi. Beba chana na huyu anaelewangi. Unasema aje, huyu anasema aje? Mambo yote simetokea wapi hapa? Kuna kitu nikuulize, look, nitolee kwa constitution ama kwa Biblia, from Genesis paka nini Revelation, mahali nasema mwanaume unafaa ununulie mwanamke nguo ama ununulie vitu vile unasema ama kwa constitution, name me one article lenye nasema hivyo. Hii ndio nakwambia, hizi mimi tuko naye, mwanaume should provide, you should skiza mwanaume, mkiona wanawake wana acha kupoint, acha kuzaguza mwingine, hata kama ni sister yako, acha. Kwani yeye kunilisha? Wawe, akikukulisha na kusimamia kuzipeni bwanangu tena ni sawa. Wawe, hapa kuna mahali huko. Niachane. Sikizana. Achana na bwanangu. Karo ni mimi ama ni yeye? Ni yeye. Bebe, kaa chini. Kaa chini, kaa chini. Nakuuliza hivi eh. Wacha. Ni yeye ama ni mimi? Kwani utamuoa? Ama kuna bwana nyuma, kuna pesa umempangia mahali. Utanioa. Wewe mwenye anaenda kumbaia hivi. Unasema ni nini? Karo. Ninje kusali. Utalipa kutu. Wacha bebe, wacha bebe. Manas. Wewe. Hebu nikuulize. Hebu nikuulize. Uko na bwana mwenye ako na pesa mahali umemwekea mwenye aende anaenda kumuuliza unasema. Anakuulisha hata wewe mwanamume unakosa kwenda kutafuta. Ni name for me mahali imesema mwanamke afai kuulisha. Ama should provide for me. Hata anafanya kazi sawa. Anafanya kazi. Anafanya sasa, kazi. Sasa za mama yako. Wacha nikuulize swali. So furaha yako ni wacha babe, wacha babe. Wacha. Wewe umesema vizuri hapa. Anakuulisha na pesa za mama yako. Wacha. Bwana yako si anafanya kazi? Anafanya. Mbona asirekebishe kwenu basi wewe? Why? Why? Amerekebisha kwetu. Amerekebisha wewe unalia hapo unasema kwenu mnateseka. Look at your life. Go find a life, ishi maisha. Karani mimi ama ni yeye? Period. Kuna kitu kingine unafanya? Go find your life. I find my life. Ipange mzuri. Kabisa. Bwana yako kama aje? Eh? Utaambiwa aje? Jina nini? Unajua nikosea heshima. Wewe ndo unani provoke. How am I provoking you? Ukianza kuniambia tu sijui nini nini, bwana yako wewe kuna ametengeneza? Ametengeneza nyumbani. Kama ametengeneza nyumbani, then mbona unasema kweli unahangaika? Ona huyu unani unachapa kwa namba ya nini? Wewe unachapa sawa. Wacha. Wacha si staka deal na wewe. Before deal na wewe. Wacha ongea. Hizi ndio mambo nilitia nikae hapa sasa. Bwana yangu amesharekebisha nyumbani. Mbona unalia hapa ati mama yako anateseka? Wewe kimilia bibi yako huko. No. I need my sister back home. Utamuoa? Ataolewa na mwenye atamuoa. Utamuoa? Nimebeba mimba yake, niko na mimba. Kwa sababu kuna mimba yake?
Listen. Tutalia. Hiyo fala yenye mnawekaka kwa akili atileta mtoto utalea, hiyo itakwama na wewe leo. Nyinyi hivi ndio mnaribinga ndo za watu. Atileta mtoto, we will tutalea, tutalea. Mtalea hadi saa ngapi? Tunalea. Hivi kwacha. Mama yako ashakwambia leta mtoto nyumbani nitalea. Ama unafikiria ndo yako bwana nipasema. Mbona wewe mbona unataka kwenda mkaa na yeye? Why? Hadi mamangu alisema. Tukitoka usi umenikana, umenikana. Hata utaki kwa sisi. Usigani tena. Hebu tulia. Wewe tukitoka usinikanye mama yuko unaweza spend kupiga wa mama hata nifanye nini nitakufa na until the do was part bebe ndio ndio mimi sipendi kupiga wanawake lakini umebakisha hivi nakwambia utatoka hapa mimi nikuja umebakisha hivi unaelewa Cairo is either you choose home or this man with nadi analishwa na mke mwingine huko pia mimi namlisha haya kuja hata akwe na bila kitu mwangu bado unajua utarudi vile ulikuja acha acha epuka hapa epuka hapa acha kunisha kaa hapa chini unajua sasa sija kuhii heshima nitaweka chini kaa hapa Wachana na mimi nataka kujaba shemeji yako. Shemeji mgani ana adabu? Shemeji huyu na adabu anaweka utaweka percentage moja huyu. Nimekwambia mimi niko inside. Dada yako namtaka unamtaka umfanyie nini? Hapo hivi ndivyo umeanza. Huko nje umenichapa chapa watu wakiniangalia vibaya. Hadi unataka ana unapa mzuri ungekuwa side yangu ni. Shemeji, shemeji heshima inapeanwa simu. Hebu usiongee tena nataka huyu. Unampeleka wapi? Nyumbani tena. Alafu akae huko. Akishakaa huko. Hakuna mapenzi mkononi. Wacha kumtumia. Wivu, Karo. Unanikasirisha? Fanya kitu utafanya kama umekasirika. Fanya. Fanya kitu utafanya kama umekasirika. Nitakuzamba kofi na staki. Na si umenipiga? Ama hiyo ilikuwa nini? Ilikuwa kionjo. Sasa unataka aje? Dada yako unamtaka umpeleka wapi? Nyumbani. Tunaenda na yeye, aendeleze mzazi. Alikuwa amekanywa mambo yako wewe. Fanya hivi eh. Taka nene na kama mama alishindwa wewe nani? Tulia babe, tulia babe, acha kuweka maandiko history. Chana mzazi akae nyumbani. Maisha yake akae nyumbani. Acha kuweka maandiko history. Anjibi. Huyu mwanamke ameniprovoke, amenifika hapa. Afanye hivi. Acha nene na na acha nene na bibi yako. Wacha. Kwani wewe ni attorney general unatupatia vidavi vyako tutatuambia ati bibi yako wapi? Na nakuja kusaini document wapi? Kumshika. Wewe na huko. Niende wapi na dunia ni mmoja? Wewe kwenda huko toka hapa. Wewe anjiji. Acha niende na wife yangu. Eh? Eh? Karo. Huyu. Karo. Huyu wewe uone vile utafanya. Karo. Hebu twende. Nakuomba. Si ndio? Na ina jambo wewe chukua tukae tu. Tafadhali. Sikiza neno moja. Sagi. Karo kumbuka chenye mama amepitia. Najua tumepitia mengi but bado mimi napenda bwanangu. Karo tuna. Hata bwanangu tumepitia mambo mengi. Sarakasi. Let me watch this cinema. Karo. This entertainment. Na jambo wewe hakupiki tu atakutumia tu Karo. Basi mimi napenda. Ndakusaidia. Mimi napenda bwanangu. Karo, ninakuomba. Hapana, napenda bwanangu. Karo.